Baada ya kusubiri kwa takriban miaka 52, hatimaye DRC Congo wamerudi kwenye jukwaa kubwa zaidi la soka duniani. Lakini je, unajua historia ya timu hii iliyowahi kuitwa Zaire na kuwa taifa la kwanza kutoka Afrika ya Kati kucheza kombe la dunia? Karibu ni kupitishe kwenye safari ya maajabu ya timu hiyo maarufu kama Leopard. DRC Congo, ukipenda waite Leopard, ni moja ya timu zenye historia kubwa sana barani Afrika. Kabla ya mwaka 1997, nchi hii ilikuwa inajulikana kama Zaire. Miaka ya 1960, 1970 ilikuwa kipindi cha mafanikio makubwa kwao. Walitwaa ubingwa wa Afrika mara mbili, mwaka 1968 na mwaka 1974, na kujijengea heshima kubwa katika soka la bara la Afrika. Mwaka 1974 waliandika historia kwa mara ya kwanza kufuzu kushiriki kombe la dunia lililofanyika nchini West Germany. Walikuwa taifa la kwanza kutoka Afrika ya Kati kufika hatua hiyo na miongoni mwa mataifa ya kwanza kabisa katika bara la Afrika kushiriki mashindano hayo. Hata hivyo, safari yao ya kombe la dunia ya mwaka 1974 haikuwa nzuri. Walipoteza mechi zote tatu dhidi ya Scotland, Yugoslavia na Brazil. Walifungwa bao 9 dhidi ya Yugoslavia, kipigo ambacho bado mpaka sasa hivi kimeshika rekodi kwenye kombe la dunia. Baada ya hapo, DRC Congo walipitia miaka mingi ya changamoto. Mara nyingine walikaribia kufuzu kombe la dunia, lakini walishindwa katika dakika za mwisho za mchujo. Licha ya changamoto hizo, waliendelea kuwa na mafanikio katika bara la Afrika. Walishinda michuano ya CHAN mwaka 2009 na mwaka 2016 na kufika hatua za juu katika AFCON mara kadhaa. Mwaka 2026 ndipo ndoto yao kubwa ilitimia. Chini ya kocha Sebastien Desabre, Leopard walifanya safari ya kishujaa kuelekea kombe la dunia. Walimaliza hatua za mchujo za Afrika kwa nguvu, kisha wakawaondoa Cameroon, Nigeria kabla ya kuifunga Jamaica kwa bao 1-0 baada ya muda wa nyongeza kwenye mechi ya mwisho ya playoff. Ushindi huu ulihitimisha miaka 52 ya subira. Mashabiki duniani walivutiwa na safari yao. Mjadala mkubwa kwenye jamii za soka ulikuwa kwa DRC Congo walistahili nafasi hiyo baada ya kuwaondoa vigogo wa Afrika kama Kameruni na Nigeria. Na sasa DRC Congo wamefuzu kombe la dunia kwa mara ya pili katika historia yao. Wanaongozwa na nyota kama Chancellor Bemba, Cedric Bakambu, au Bisaka na Alex Tuanzebe. Kombe la dunia 2026 litakuwa na nafasi yao ya kufuta kumbukumbu mbaya za mwaka 1974 na kuonyesha ulimwengu kuwa soka la Kongo limebadilika kabisa. Wamepangwa kundi moja na Portugal, Colombia na Uzbekistan. Mashabiki wao wanaamini wanaweza kuandika historia mpya. Swali ni je, DRC Congo wataweza kufanya makubwa kwenye kombe la dunia la 2026 au safari yao itaishia hatua ya makundi? Niandikie maoni yako hapo chini. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe kwa habari zaidi za soka la duniani na Afrika kwa ujumla. Asante.